Matokeo ya awali ya uchaguzi wa taifa la Uganda hasa katika ngazi ya urais yameonyesha kwamba mgombea urais kupitia chama cha NRM kwa maana ya Yoweri Kaguta Museveni amepata asilimia 76.82 dhidi ya asilimia 19.85 za kwake Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Na hii inakuja ikiwa ni katika wakati ambao taarifa zimetufikia ambazo zinasema kwamba tayari kuna wanajeshi pamoja na jeshi la polisi wamepiga kambi nyumbani kwa Robert Kyagulanyi, yani Bobi Wine, wakiwa wameweka vizuizi mbalimbali kuhakikisha kuwa hakuna mtu anaingia wala kutoka katika nyumba ambayo anaishi Kyagulanyi. Polisi tayari wamekwisha kufunga mahema ndani ya makazi yake, na yote ni kuhakikisha kwamba hakuna mawasiliano yoyote ambayo yanaweza kufanyika baina ya Kyagulanyi pamoja na watu wengine ambao labda pengine wanaweza kuwa ni wanasapoti ama wanamuunga mkono. Na hii si mara ya kwanza, itakumbuka ni mara kadhaa katika chaguzi mbalimbali kumekwisha kuonekana wagombea wa upinzani katika taifa la Uganda, hasa katika nyakati hizi za matokeo ya uchaguzi, akiwemo Dr. Kizza Besigye. Yeye pia amewahi kufanywa hivyo kuwekewa vizuizi vya nyumbani. Hata Kyagulanyi mwenyewe pia hii si mara ya kwanza, amekwisha kuwekwa katika kizuizi cha nyumbani. Sasa wanaharakati watetezi wa haki za binadamu wanataja jambo hili kama ni ukiukwaji wa katiba na sheria za taifa la Uganda, kwa sababu kizuizi ambacho kimewekwa nyumbani kwake hakijatokana na amri ya mahakama wala agizo lolote ambalo ni halali na lipo kisheria. Sasa hii pia inakuja kutokana na mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza katika taifa hilo la Uganda katika kipindi hiki cha uchaguzi, tukianza na wakati ambapo internet ilizimwa, lakini pia mawasiliano ya simu yakawa yametatizika, lakini pia waandishi wa habari kuwekewa masharti magumu katika ripoti zao mbalimbali za matukio ya uchaguzi, na bila kusahau asasi za kiraia zipatazo 10 nazo pia zilizuiwa kufanya shughuli zake katika uchaguzi huu. Sasa hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea katika taifa la Uganda hadi hivi sasa, na tunaendelea kufuatilia zaidi kuona ni kitu gani hasa ambacho kitaendelea.